Sasa tuelekee kule Kisii ambapo Naibu wa Rais William Ruto amewakosoa mawaziri ambao wanajihusisha katika siasa, huku akiwatahadharisha polisi dhidi ya kutumiwa kwa maslahi ya kisiasa. Ruto, ambaye alikuwa katika kaunti ya Kisii kwa mchango wa pesa, kusaidia makundi na kina mama na vijana, pia aliwashutumu wanasiasa wenye mazoea ya kuwatumia vijana kufanya fujo. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Simon Achola. Tunataka kila mtu aheshimiwe, afanye kazi mahali pake. Tunataka askari waendelee na kulinda usalama. Tunataka provincial administration wasimamie mambo ya usalama na utendakazi ya serikali. Wale wanasiasa wanataka kushindana, wawachane na police, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja wakutane na mimi. Tumewaonyesha wale ambao wanataka kutumia rasilimali za county ama rasilimali za provincial administration vibaya, ati wananunua vijana wapigane, tuwaambie shame on you. Sijui kama tunaelewana. Yes, hizo pesa ambayo mnatoa, kwendeni patia mama mboga wako na shida kubwa, waendelee na biashara.